Wauzaji na wanunuzi wa madini ya mawe kaunti ya Taita Taveta wamezidi kulalamikia kutofaidika na kituo cha kuongeza thamani ya mawe cha Voi, licha ya kituo hicho kufunguliwa rasmi na Rais William Ruto Octoba mwaka uliopita. Haya yanajiri baada ya vuta nikuvute katika kuchaguliwa kwa viongozi wa bodi ya usimamizi wa kituo hicho, hatua ambayo imelemaza shughuli katika eneo hilo. Ketsimi anaungana na baadhi ya wadau hao kwenye maonyesho ya kimataifa ya madini ya Java International mjini Voi ili kutuarifu zaidi. Biashara ya uchimbaji madini pamoja na uuzaji wa madini ya mawe ndani ya kaunti ya Taveta ni mojawapo ya vitega uchumi ambayo vinazidi kunufaisha kaunti na serikali kuu kwa ujumla. Ila kufikia sasa, wale washikadau wanaohusika katika biashara hii wamezidi kutoa tu lalama zao. Wanasema kwamba tangu kufunguliwa kwa ile jengo la kuongeza dhamani ya madini ndani ya kaunti hii hawajaweza kunufaika, na leo niko hapa katika maonyesho ya mawe ya madini ndani ya kaunti hii ya Taveta niweze nikazungumza na baadhi ya wale washikadau wanaohusika na biashara hii, na hii hapa tu baadhi ya hisia ambazo wameweza kutoa. Kwa sasa tangu lile jengo limefunguliwa mpaka saizi bado biashara hazijaweza kuendelea kama vile tulikuwa tunatarajia, kwa sababu kitu ambacho najua kimekwamisha ile jengo kuendelea ni zile boots. Kuna wale ambao walichukua offices kule, wao ndio wameshindwa kudisplay madini pale, kufanya biashara pale, ndio maana limekaa kwamba halifanyi kazi. Ndio maana linaonekana hamna mtu pale, ni kwa sababu wale ambao wanaambiwa walichukua offices wameshindwa kudisplay madini yale wako nayo, wameshindwa kuuza. Na most of the time tukiuliza offices pale tunaambiwa zilichukuliwa, but wenyewe hawako. Kuna haja kubwa ya kushirikisha serikali zote mbili katika mtazamo wa kuona ni vipi tutaendeleza swala lizima la kuona kwamba lile jengo limetumika inavyohitajika, na kuhakikisha kwamba wachimba migodi wale wadogodogo wamepata fursa ya kuweza kuuza bidhaa zao, na pia serikali ipate kodi, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa jambo la kuweza kushirikisha na kuleta kwamba tutaweza kupata kodi vipi, na hata zile royalties. Unajua katika royalties ule mgao ambao tunasemekana tutapata hauchangiwi na gemstone. Kwa hivyo tunaona kwamba ile sehemu ni muhimu na ina haja kwamba kuwe na ushirikiano wa serikali zote mbili, ya kitaifa na gatuzi la Taita Taveta, kuhakikisha kwamba imeweza kutekeleza jukumu lake. Na ni kwamba hata ukiangalia ile kamati ambayo iliteuliwa kusimamia gemstone center, si haikuhusisha wenyeji. Na utakubaliana nami kwamba madini yakiwa ni kiwango muhimu sana cha uchumi wa kaunti yetu, ni vyema washikadau wote wahusishwe kikamilifu ili kuchangia katika usimamizi wa madini Taita Taveta. Hisia mseto kutoka kwa washikadau hawa ambao wanasema kwamba biashara ya uuzaji na uchimbaji wa madini ndani ya kaunti hii imezidi kuzorota, na wanasema licha ya Rais William Ruto kuweza kufungua jengo la kuongeza dhamana ya madini ndani ya kaunti hii, hadi sasa bado kuna vuta na kuvute kuhusiana na uongozi wa eneo hili. Ni hatua ambayo imepelekea eneo hilo kukosa kuendeleza biashara ambayo inahitajika kufanya. Kufikia sasa wametoka tu hisia zao, wanataka wizara husika kuweza kuingilia kati tatua hili. Ripoti ya runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni K. Semeo.